baada ya kukanyaga breki kwa muda mfupi, tumeachia breki, tumerudi tena kwa mada nyingine tena na mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kweli sisi wa Tanzania hatuwezi kukataa chakula ya bure? Nani ambaye hapa anaweza kukataa chakula ya bure? Mimi hapa. Mimi. Wawili. Kwa nini unakataa? Mimi siwezi chakula cha bure. Chakula cha bure kina madhara yake. Kwa nini kina madhara? Huwezi jua mtu anakupa kwa nia gani? Au kwa mazumuni gani? Wewe bwana Masai, ni ukaribishe tu bwana, njoo ule chakula cha bure na kununulia mimi, utakubali? Wewe mimi rafiki yako kweli, nikuita bwana, pata hapo chips kwa mapata mchele. Labda tuna ugomvi siku mbili tatu kipindi cha nyuma. Na kile chakula nimekiandaa kwa madhubuti yako wewe, kama wewe, lakini tutaitwa vyakula viwili, changu na chako, utakula. Chakula cha bure mimi nakula, lakini nakula kutokana na mazingira ya chakula. Chakula kimekujia vipi? Naangalia mazingira. Chakula hicho nakipata wapi, kwa nani, muda gani? Ina maana naangalia vitu ambavyo vinaweza vikanilinda mimi kutokana na dunia ya sasa hivi. Tunateremsha abiria, mada inaendelea, usitoke hapo. Baada ya kuteremsha abiria, tunarudi, mada yetu inaendelea. Kwa nchi kama za Tanzania ya Afrika, mtu ukila kwake, kwa mfano jirani ukila kwake chakula chake, umemuinvite na yeye kula chakula chako. Ndio, usipokula kwake na yeye hajikula kwako. Utasikia bwana huyu bwana wewe hauli kwangu, mimi kwako pia siri. Chakula cha bure kwa mjini ndio wake na sababu. Lakini tukirudi kwenye maisha ya kawaida ya vijijini, chakula cha bure kipo, lakini kila siku chakula cha bure na bila hoja, yani bila kitu chochote kabisa, mtu anafika, hodi, karibu, kaa kwa mtu fulani. Mlemo la nini anaongea kiruga pale na kuanza kula chakula nini? Kuna nini? Kuna viazi. Sometimes mtu anafika yani moja kwa moja ndani. Yani hamna shida kabisa yani kwa kijijini. Yani kwa kijijini hiyo haina agenda kabisa kwamba leo bwana nienda kula kwa fulani, kuna hiki. No. Yani inakuwa free kabisa, ni unaenda kula, unafika unakula, unamaliza unaenda, unafika, ukifika tena sehemu nyingine unakuta chakula unakula. Na bila malipo kabisa yani, unafika ni kula. Basi. Unataka kusema hata kama mtu amekula kwake tayari, ameandaliwa chakula na mke wake na kula anashiba, akatoka akaenda kwa jirani akakuta chakula, na lazima anakula? Na ni baadhi ya jamii ambazo inakuwa ni kama ukikataa, ukikuta chakula kimetengwa na ukakataa kula kwa mtu, watu lazima wakushangae. Kwa mjumbe hapa anavyozungumzia kwa swala la kijijini, vijijini ni haki kabisa na ni sawa kabisa. Yaani ni kabisa, unaenda pale tena unaulizia, jamani leo kuna nini hapa? Unaambia leo kuna viazi vitamu. Unavikanyaga. Sijui umefika pale pana muhogo unako. Yaani ni vile kama una mtu kweli hapo. Unakula ni free, lakini sasa kwa hapa mjini chakula cha bure hamna. Mimi kwenda Sumbawanga wakati nasoma Kataramba High School. Tukamte kule same to charge. Na ndugu yangu rafiki yangu tukawatembea ndugu zake. Wale wana utamaduni tofauti. Kwa mfano mimi nikifika kwako dada Tuma, wale ndugu wote wa jirani wanasomba masahani yao na kuja kuweka hapa. Tukajikuta tumezungukwa na sahani zilizopungua kama sosi 15. Yo, inalipa sana hiyo. 15 na kule kuna samaki za mgebuka. Kila sahani na mgebuka na mboga nyingine na nyama choma kiti moto. Kwa hiyo basi shughuli kaendelea. Sasa tukaambiwa kabisa bwana, kabla vile vyakula vijaje, jamani hapa wataleta vyakula mtaa mzima. Sasa cha kufanya, at least kila sahani liguse tonge moja tu, na nyama kama ni samaki umeke kidogo. Tutafanya hivyo. Wanaridhika hatu kila hatu kigusa tonge moja. Sahani ya 40 una tonge 40, lazima akome. Yes, sasa mkiwa wili watatu mna share, kwa hiyo mtagawana hizo tonge 40, mnagawana labda kama mko wanne mnagawana 10 kwa. Na maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni utamaduni. Kama sisi kwetu kwa Wasukuma, unakuta yani umefika mgeni leo ya pale kijijini kwenu pale. Kule watakuchinjia ng'ombe, huku mbuzi, huku kuku, na unatakiwa kote upite angalau ule. Usipokula kule wanakuambia wanakutenga yani. Umadharau. Sasa ina faida gani kufanya hivyo? Ah, ni heshima na mila tu, ni mila desturi za huko kwetu. Kwa mfano umetoka umeshapakia huko ulikotoka bila kujua. Sasa umefika unakutana na utaratibu kama huo. Je, utaenda vipi ile hali? Kumbe utaendea kupakia ili ulizishe watu katika hali gani? Naomba ni mjibu. Navyojua kawaida chakula kama chakula ukiwa kijijini, unakuwa una appointment kabisa. Unafika kijijini kwetu Usukumani kule, kesho unakuwa unajua kabisa kesho naenda kwa fulani, na ni lazima utembee kwa ndugu zako, na popote utakapofika kwamba na ahadi ya kwenda kwa fulani,
Lakini umo njiani pia utapita ndugu, rafiki na jamaa, lazima utakutana nao. Lazima utakapopita za siku lazima upite karibu, kuna nini, lazima ule. Ule lakini unajua una appointment yako kwenda sehemu fulani, lakini unakuwa kabisa una appointment kwamba leo naenda kwa fulani, lakini kuna emergency case njiani zipo. Kama ajali na kama ajali mnuso wa pembeni pembeni huo ajali ya mnuso. Kwa hiyo ni kawaida, ni lazima ili kudumisha udugu, ili kudumisha urafiki, ili kudumisha hali ya ukaribu na watu, lazima utakula tu. Kwa nini usile? Lakini tukumbuke kwenye faida lazima na, kuna hasara. Waambieni. Faida kubwa mimi niunganishe. Faida kubwa ya hiyo kitu, kwanza inakufanya kuwa karibu na ndugu zako au na jamii inayokuzunguka kupita kiasi. Kama kawaida yetu lazima tukuwekee chumvi chumvi kidogo na kasukari kwa mbali, ndimu malimao. Pita kule kidogo ukacheke. Bwana Masai. Wewe Masai. Ah, bwana mpunga huku bwana wewe. Eh. Mbeba nungu nungu kichwani, umbona miba miba au nywele bwana. Shangaa shangaa hapa kikuta hapa mchele si hapo hapo. Baba Masai, kama kawaida. Tumetoka kunje tuendelee mtu wa kazi. Mwade vela hivyo njoo nao tuendelee shoza mchele, si unajua kuluka kote duku jana akasema na mchele ni ukose. Sina vipi bwana? Unatembea hivi umekunywa nini? Amna. Bwana vela. Maneno tu, dunia ngumu, nimechoka sana. Sawa. Yaani vitu kama hivi, za bwana mtume jeu walikuwa wanakula hali. Kuna bwana mmoja kabla ngamia ajeje alikuwa anakula hali maharage, pilipili hoho, maana pilipili mbuzi ndogo ni nini na huo. Mambo yanaenda hapo. Kabisa. Na vitu vya kibabe. Mke wangu. Ni? Mama watoto. Kama kawaida yetu. Sikieni kwambie. Mimi msaada wangu naona usheshia jana. Leo tena sikusaidii. Wewe mtu gani unakula kama mtu, kama mtu mdogo wewe? Ukienda kwa kishopu unakula, ukienda kwa soko unakula, ukienda kwa japo, ukienda kila mtu atakayekuta au utakayemkuta anakula, baba hata ajaje kukaribisha unakula. Mama, leo ilikuwa mkeni. Baba sikutoi, unaweza jitoe mwenyewe. Saada hiyo. Habari ndio hiyo, nimemaliza. Mada inaendelea kama kawaida. Unakwenda kula sehemu nyingine. Umepakia. Unakwenda kunakula tena sehemu nyingine. Mwisho wa siku unakuta na vimbiru. Nimuka uwezi. Hapo ya ipo hiyo. Ukivimbiwa unachukua ufagio unajifagia tumboni. Kuisha bali. Ukivimbiwa kule kwetu unachukua ufagio unajifagia tumboni. Alafu unaanza huko. Mwanzo mwisho. Na hali inakuwa vizuri kabisa. Na ukikataa kabisa unaonekana huyu sasa katoka mjini huyo. Analinga. Watu wa mjini wanalinga. Kama kitu kinaleta umoja, urafiki, upendano. Mimi nafikiri kitu hicho kina faida kubwa. Tumeshasikiliza hii habari ya huko vijijini kwamba chakula ni sehemu ya kujenga nini, umoja na upendano, urafiki, kufahamiana. Kwa hivyo naona vitu vile havina madhara, tuvidumishe. Madhara mengine mimi nafikiri madhara mengine kwenye chakula cha kule ni kwamba mbaya wako anaweza kukamata kirahisi, lakini lingine pia unaweza ukaenda kwa rafiki yangu John au Masawe, nikala sana nikashiba, nikarudi nyumbani kwangu, nikakuta wali samaki mke wangu ameniandalia, nikashindwa kula. Kwa nini? Lazima hata dau tumekula wapi, kaleta uchochezi ndani ya nyumba. Kumbe mimi nimeshazoea kula kwa jamaa zangu. Kwa jioni. Wewe ukafika nyumbani kwako ukashindwa kula. Siku ya kwanza ya pili lazima mwanamke kuna utata hapo utatokea. Hayo mambo hayatokei kila siku, yanatokea kwa wakati. Mimi nilijua ofa inapatikana popote pale. Kwa sababu kama ingelikuwa ndio ofa inatokea kila siku, basi ingeweza kusababisha madhara kama uvivu. Watu wangekuwa na kama mtu kwa upande mwingine, kuna watu wengine wanakula kwa wenzao kwa sababu ya uvivu. Kwa hiyo wanakwenda kula kwa wenzao kwa sababu yeye hana kitu. Sasa ile ni mbaya. Madhara hiyo. Hiyo ni madhara kwa sababu inasababisha uvivu na inarudisha nyuma nini? Maendeleo. Watu wanazungumza, lakini mmoja ambaye imenifurahisha sana. Ile ya kusema mtu unachochea, unapakia, alafu mwisho unafagia. Na nikumbusha nyimbo ya Mr. Nice alikuwa anasema ile miti sana Nice anasema fagilia, fagilia bongo. Wa wa. Kumbe ilikuwa imetoka huko hiyo. Lakini ni mila nzuri, lakini pia inaweza kaa na madhara yake. Maana unaweza kaanza kula
kwanza una sahani 10 pale, moja imewekwa sumu. Sasa utamjuaje adui yako? Ni mila nzuri, lakini katika kila kitu kuna kibaya chake. Kwa hiyo tuwe tuangalifu. Ndio. Chakula tunachokila. Ndio. Wale wewe usicheke. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo. Unacheka wakati wewe unatakiwa utoe hoja. Toa hoja hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Na kama unataka ujue kesho utakuwa wapi? Utaona tu hapo ramani yetu itakuwa tumeandika kwamba asubuhi itakuwa wapi. Na wewe utakuwa mmoja wapo kati yao walikuwa. Ni kweli kabisa Masane. Kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho tuleni kwenye basketball. Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye mini bus bus pops. Na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu jana nasema, je, wazazi wanaweza kutengeneza maisha mazuri ya watoto wao kabla hata ya kuzaliwa? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Ukishaweka malengo tu kwamba atakapokuwa amezaliwa mtoto, basi mimi itabidi nimfungulie akaunti. Kwa sababu vipato tunatofautiana. Kumuandalia mtoto maisha ya baadaye inawezekana. Hiyo inawezekana ndio. Tuna zile fikra tunasema kwamba kama mtoto hajazaliwa huwezi kufanya kitu. Tuna ile imani kwamba sijui kama nitajifungua salama. Kwa hiyo ile imani imefanya watu wameshindwa kuweka mazingira mazuri kwa watoto wao. Baada hiyo basi kwa kitu gani kinaendelea? Nasisitiza tena. Tembelea mitandao ya kijamii kwa kutazama kipindi yetu, unaingia YouTube unaandika mini bus Tanzania utaona bila matatizo. Na kama unataka kutoa hoja, unaingia Facebook hapo unaandika mini bus Tanzania utapata ukurasa wetu wa Facebook, unatoa hoja yako kama kawaida. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema mini bus toa hoja.